Kama nilivyoahidi kwamba leo nitafanya webinar, na kwenye hii webinar nitaelezea baadhi ya trades ambazo tumezichukua last week na nyingine ambayo tumechukua this week, ambayo ni wiki hii hapa. So na kama kutatokea, kama kuna mtu yoyote ana shida na kuhusu broker ambaye tunamtumia ambaye ni HFM, unaweza ukanicheki nikakusaidia kufanya verification. Na watu mnaona verification zinazofanyika ni very chap, na kutengenezea hiyo document ya verification na verify account yako, then unaanza kutrade, kwa sababu pia kuna offer tofauti tofauti, kuna bonus mbalimbali mbali, kuna bonus ya kupata dola 500, kuna bonus ya kupata mpaka dola 5,000 kwa HFM. Kwa hiyo ni juhudi yako wewe ya kujisajili, kufanya verification na kudeposit mtaji wako. Na mara nyingi ninapokuwa napenda kufanya hizi analysis, huwa napenda sana kuanalyze, maanake mi napenda sana kutrade hizi pair za USD, ndo pair zangu pendo, kwa sababu pia ukiangalia ni more volatile, alafu pia zina very tight spread, ukiachilia mbali na kuwa na zero spread account, kwamba ukiwa na account aina yoyote spread size zake huaga ni zinakuwa ni very tight, ni ndogo sana. Na ukiangalia kwenye dola index currently, huwa napendaga sana kuanzia kwenye daily time frame, kwa sababu mara nyingi trades zangu zinakuwaga ni intraday. Hata targets zangu, target kubwa sana unakuta ni pips 75, unaona pips 75 imeenda sana, pips 90 huwa naishia humu, yani ni target kubwa sana pips 90, na pips 90 inategemeana pia na amount of pips ambazo nakuwa nimeriski. Kama nimeriski pips 30, basi na aim mara tatu ya kile ambacho ninakuwa nimekiriski ambacho inakuwa ni pipsi 90, kadhalika. Kwa hiyo sasa ukimuja kumwangalia huyu DXY kwenye hii higher time frame ambayo inakuwa ni daily, mara nyingi huwa kuna kitu tunakiita time frame coordination. Unaona, kwenye coordination ya time frame inakuwa iko hivi. Hiki ngoja nikirudie time frame jinsi zinavyo coordinate, kwamba tuna consider kwamba haya time frame yetu ni nanilio ni daily, I mean ni monthly. Kwa hiyo huyu hapa monthly, yeye ana coordinate, huyu ana coordinate na daily, unaona ana coordinate na daily, alafu pia daily ana coordinate na H1, unaona, alafu H1 ana coordinate na 15 minutes, alafu 15 minutes yana coordinate na 1 minute, unaona. Alafu pia kuna weekly, unaona, kuna weekly huyu ana coordinate na 4 hour, unaona, huyu 4 hour ana coordinate na 30 minutes, unaona, huyu 30 minutes ana coordinate na 5 minutes, unaona. Kwa hiyo hizi hapa, hii ndo major time frame coordination, kwamba unaweza ukaanzia kwenye month, unaweza ukatumia as much time frames as you can. Unaona, labda kama wewe unapenda kutumia hizi time frames za monthly, daily na 4 hour, unaweza ukatumia coordination ya 1 month, 1 day, 1 hour, 15 minutes na 1 minute. Nikiwa namaanisha kwamba unaweza ukaanzia kuangalia bigger picture kwenye 1 monthly, alafu ukajump weekly ukaachana nayo ukaenda kuangalia kwenye daily nini kinaendelea, ambazo tunaziita kama ni situation time frame, ambao daily na H1 tunakuwa na situation 1, situation 2, after 15 minutes unaweza ukawa unachukua entries pamoja na 1 minute. Halikadhalika kwenye time frame combination ya pili, coordination ya pili, ambao tunakuwa tuna 1 week, tuna weekly time frame, tuna 4 hour, tuna 30 minutes na 5 minutes, kwamba hii weekly ndo inakuwa ndo bigger picture, alafu hapa tunakuwa na situation time frame ambayo tunakuwa na situation 1 na situation 2 ambayo ni 4 na 30 minutes, alafu tunakuwa na 5 minutes kama ndio entry time frame. Unaona? Kwa hiyo hivi ndo inavyoenda, lakini pia ukatazi, ila minimum time frame za kutumia, unaweza ukatumia time frame mbili. Kwa mfano, labda ukatumia
one month, unaona, labda ukatumia, tunasema one month hizi hapa the agency zinavyo coordinate, labda ukatumia one month kama ndio your bigger picture, afu entry ukaja ukazichukulia kwenye one day, au ukatumia labda naniliu daily, I mean one day kama your bigger picture, one day kama your bigger picture, afu entry ukachukulia kwenye one hour. Unaona, pia hii inawezekana, ni very possible, au ukachukua one hour kama your higher time frame. Unaona, kwa watu wa kuscalp na intraday, alafu 15 minutes hii kama ikawa ndio entry time frame yako, au ukachukua labda 15 minutes kama ndio big picture, alafu entry ukachukulia kwenye one minute. Unaona, hiyo pia ni very possible. At the same time pia unaweza ukatumia combination hii hapa, one week kama ndio ikawa ndio big picture, alafu ukatumia 4 hour kama entry time frame yako, au ukatumia 4 hour, I mean 4 hour kama bigger picture, alafu ukatumia 30 minutes kama ndio ya entry time frame yako, alafu au ukatumia hiyo 30 minutes kama ni bigger picture, then sio mbaya kama ukatumia 5 minutes kama entry time frame yako. Kwa hivi ndivyo hizi time frame zinavyokuwa zina coordinate. Kwa unaweza ukatumia time frame mengi kama hivi, au ukatumia time frame mbili tu kwenye kufanya top down analysis na ukapata matokeo mazuri tu. Naona matokeo mazuri, results nzuri. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuzingatia kama unachagua combination fulani ya time frame, basi unatakiwa kustick na hiyo hiyo combination. Na unatakiwa kuhamahama, eti kisa unaona huyu 4 hour yuko hivi yuko hivi 30 minutes yuko hivi, basi ngoja ni trade combination hii, ngoja ni trade combination hii, hapo utakuwa unajidanganya. Unaona, kwa hiyo kama unaamua ku stick kwenye hizi time frame coordination, basi stick na moja kati ya depend na wewe unapenda. Na ni kwa mtu labda wale ambao wana scalp, kuna hii coordination ya 1 hour 15 minutes au 15 minutes 1 minute au 30 minutes kwa 5 minutes, unaweza ukachukua. Ila kwa watu wa intraday, one day na 1 hour au 4 hour na 30 minutes, hizi ni combination nzuri. Ila kwa wale ambao wanapenda kuswing na mambo ya kufanya position trading, one month na one day au one week na four hour. Kwa sasa hili ni somo jinsi ya kuziapply hizi time frame, unaona. Ila kwa mtu ambaye anapenda sana kuchimba au kudig in, anaweza akafuatilia hizi time frame na kujua kwa nini zina coordinate. Naona hizi hapa hizi time frames. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha kuzingatia. Sasa mimi basically huwa natumia daily na one hour mara nyingi, kwa sababu pia kulingana na majukumu ambayo nakuwa nayo na pia na jinsi na the way jinsi shughuli zangu zilivyo, kwa mara nyingi unakutana naangukia kwenye daily na one hour. Ni time frame ambayo inanifaa kabisa, na trades ambazo nakuwa nazichukua, risk to reward inakuwa ni nzuri. Kwa sasa ukija kuangalia kwenye hii pair ya dollar index, mara nyingi ana correlate na karibia USD pairs zote, kwamba huyu anaonyesha strength ya dola. Kwa ukimwangalia huyu hapa yuko bullish, ana trend kwenda juu, kwamba price market structure shift, ambapo wengine ndo wanaita change of character, tukawa tuna higher high higher low higher high, then price imekuja kutengeneza higher low, then na expect you kuona new higher high au price ina reach hapa kwenye hii breakout point ambayo ni naita, endapo ikivunjwa basi itaita kama ni break off market structure, BMS au break off structure. Unaona, kwa hiyo pia lazima ujue namna ya ku identify hizi structures hizi, ku identify higher high na higher low. Nimefundisha sana kwenye masomo ambayo nimeshare YouTube, ukifuatilia utajua the way jinsi mnavyotakiwa ku identify hizi structure. Sasa kwenye kipengele cha candlestick ana anatomy, kwenye kipengele cha pullback na retracement, nimeelezea vizuri sana video hii, nafikiri nimeiachia jana kama sikosei, na video kama mbili hivi ambazo zimefuatana, very recent videos.
Unaona, ndo nimezungumzia kipengele namna ya kuidentify hizi structures. Kwa hiyo hapa nategemea kwenda juu na previous kama wiki moja hivi iliyopita nilishare chati ya dola index wakati iko hapa, nikawa nasema na expect kumuona dola index anakuja huku juu baada ya kufanya reaction kwenye hii daily area of liquidity au daily demand zone. Unaona. Na ukija sasa kuangalia kwenye 1 hour ili tuweze kuchukua trades, it means kwamba kwenye 1 hour lazima tutafute continuations. Unaona, entry za continuation kwenye H1 ili tuweze kutake trade. Sababu daily yuko bullish, afu demand yuko in control. Kwa hiyo tukija kwenye H1 then tukachokuwa tunaangalia, tutakuwa tunaangalia tunatafuta opportunity za kubai tu. Hapa ndo palikuwa chini. Then kwenye H1 before tulikuwa tuna downtrend, then market imekuja imeshift. Na tupo kwenye uptrend. Sasa ukija kuangalia baada ya kuwa kwenye uptrend, hii ilikuwa ni NFP, price ilivunja, ilibreak kwa nguvu, kaja hapa tukapata hii point ambayo ni haya high na haya low, hizi hapa mbili. Price baada ya kuja kubreak hapa, unaona price ikaja mpaka hapa juu, baada ya hapa tukapata this point ambayo ni haya high, then mkaja visibility current intervals. Haya low, then price ikaja ka break tena hapa ni haya. Sasa baada ya kubreak hapo price kwenye hii hapa point, ukija kuangalia vizuri, tunataka kuangalia, je, huku price ilifanya shift ambayo ni change of character. Ukija kuangalia tulipata candlestick closure hapa chini. Ukija kuangalia hapa haiku close, ilikuwa ni kama gaping na yenyewe siwezi nikaiconsider sana. Kwa hiyo hapa obviously hii hapa ilikuwa ni kama sio change of character, ila ilikuwa ni just a pullback. Unaona? Ilikuwa ni just a pullback, lakini price imekuja kubreak above. Unaona? Hapa ndo tuna break of market structure. Kwa baada ya kubreak above huku, it means kwamba price imeupdate new higher high kwenye dola index. Kwa hiyo kama price imeupdate hii new higher high ambayo ndo hii hapa, probably tuna expect new higher low, alafu baada hapo market ije huku juu, iendelee kwenda juu. This visibility current interval. Visibility current interval. Kwa hiyo price baada ya kutengeneza new higher low unategemea price aje ku break hii hapa point, aendelee kwenda juu. Kwa hiyo huku ndani price anakuja ku take liquidity, then price aendelee kwenda juu. Kwa hiyo huyu hapa ni dollar index. Kwa hiyo kama yuko hivi, basi it means kwamba hata kwenye euro USD pia tumtegemea atakuwa bearish. Na ukija kumwangalia hapa euro USD, jana huyu hapa nili anticipate ku sell around this area, then stop loss. Baadaye jioni niliona the way momentum ya market na ilivyo, jinsi market inavyorudi huku juu na jinsi pair nyingine za USD zilivyokaa, nika call kwamba to close hii trade, na kweli price ilienda ikahit stop loss, lakini pale ilipoitia stop loss ndio ikawa kama ni entry ya kufanya ya kushuka kuendelea ku sell. Lakini hiyo sio mbaya, japokuwa tena by the time wakati na cancel hii to close, means kwamba niliangalia hii pair ambayo ilikuwa ni USD card na yenyewe pia nilikuwa na entry ya kusell, nilikuwa na entry ya kusell ambayo ni kama counter trend, ambayo nilikuwa na ninategemea price atarudi mpaka huku chini. Unaona, baada ya kufanya shift of market structure. Lakini huyu hapa alikuwa ameshift, ila DXY alikuwa haja confirm kama fanyaje ameshift. Kwa hiyo nika call trade ya kusell nikiwa na anticipate kwamba price atashuka mpaka wapi, mpaka hapa chini. By the time price imeingia, kaingia kwenye profit kidogo, mwisho wa siku tena hajaja break kabisa structure huko juu, amekuja kufanya sweep ya liquidity, hakuna break of market structure hapa juu, alafu amerudi tena ndani. Sasa kwa vile huyu ana move pamoja na DXY dollar index, probably tunaweza kutegemea price anaendelea kwenda juu by tomorrow, kulingana na strength ya DXY na the way jinsi pair za USD zinavyoonekana. Kwa sasa tukija kurudi kwa Euro USD, ukimwangalia baada ye na yeye pia hapa juu hapa akuja kufanya change of character. Hii ndio ilikuwa ni previous last haya high. I mean haya lower low lower high. Lower. Hapa tulikuwa na liquidity sweep. Hii hapa ilikuwa ni liquidity sweep. Kwa tulikuwa tuna low low
lower high, then lower low price ime break structure. Kwa hiyo baada ya kubreak structure, expectation ilikuwa kuona price baada ya kubreak structure narudi ndani kwenye area of liquidity. Baada hapo tunaendelea kuteremka kwenda chini, na ukiangalia price amekuja kureact vizuri kwenye hii hapa liquidity area ambayo ni supply zone, then hopefully hapa alipo hii inaweza ikawa ni entry nzuri sana ya sisi kufanyaje kusell. Stop loss inakaa hapa juu pips 18, unaona. Kwa hiyo kwenye hizi hapa pips 18 tunaangalia target pips 18 mara tatu unapata kama 36, unaona, kwenye hiyo 36. Lakini pia 18 mara tatu sio 36 bwana, nachanganya vitu. 18 mara tatu 54, unaona, pips 54. Kwa hiyo hapa target yetu amnamna inabidi iwe pips 54 ambayo ndo nakuja nakaa hapa kwenye hii fibo ya ngapi, ya negative 61, 54, 54 pips. Stop loss inakuwa pips 18. Kwa hiyo tunakuwa tuna risk to reward ratio ya ngapi, ya tatu kwenye hili hapa eneo. Obviously hii ni trade nzuri ambayo ni risk na pia ni intraday trade ambayo hatukai sana muda mrefu sokoni. Target ikihit unakuwa umekusanya percentage zako kadhaa, maisha mengine yanaendelea. Hii ilikuwa na target ya pips 75. Kwa hiyo hii target yangu nategemea kupata hizi pips ngapi, 54 kwenye hii hapa, hii hapa trade hiyo. Tuangalie huku kwa euro USD. Pips 54 ni nyingi sana. Pips 54. Okay. Kwa hiyo ndo trade inakuwa kama hiyo hapo. Hapa nilikuwa najaribu kuweka entry huku kwenye MT5 yangu, stop loss pips 18 07584, stop loss 07584, target ni 06864, 06864 modify hapa, naweka 07 stop level 7584 06864. Kwa hii kwa pair ya euro USD. So far last week soko lilikuwa liko very slow, limekuja kuchangamka siku ya Ijumaa, siku ya NFP. Last week soko muda mrefu sana limetumia kufanya consolidation kwenye hili hapa eneo. Naona hili hapa eneo. Last week tulikuwa na consolidation sana. Market yamekonsolidate sana baada ya kushuka hivi, then Jumatatu tumeona price ilitembea kidogo. Leo Jumanne price pia ametembea kidogo. Hopefully nafikiri kuanzia kesho Jumatano tunaweza kuanza kuona movement nzuri sokoni, na ukimwangalia pia GBP USD naye inaonekana bearish, lakini kwenye H1 bado hatuna break of structure, lakini pia tutaendelea kumwangalia na kumfuatilia. Ukija kuangalia trade nyingine ambayo tulichukua, ndo tulichukua hii hapa USD CAD. Nimeelezea reason ambayo kwa nini tulichukua, ambayo tulichukua jana imekuja imehit stop loss, ilikuwa ni pips 23, na price baada ya kuhit stop loss imeshuka chini, lakini sidhani kama itaendelea kushuka tena, itaendelea kushuka chini mpaka huko ambako nilikuwa nategemea ili tuweze kubai, ila kitu ambacho na kitegemea hii yote ilikuwa ni
just correction ambayo tunasema ni manipulation. Hii zote ni correction. Price ilikuwa na console, ina consolidate. Na always we are not allowed au hatushauriwi, we are not advised to trade kwenye consolidations. Unaona, hizi hizi hapa. Another pair USD CHF. USD CHF na mwenyewe anaonekana yuko bullish. Price baada ya kubreak this consolidation, hii consolidation hapa price imebreak. Hii ni consolidation ambayo market imebreak, then imekuja ndani ku retest, baada hapo ili iweze kuendelea kwenda juu, sababu tayari ukiangalia tuna change of character at this point. Hapa market ili shift, naona baada ya kushift tuna haya low, then tuna haya high, price imekuja kukreti haya low ili tuendelee kwenda juu. Kwa huyu USD CHF lakini hatukumchukua. Pea nyingine ilikuwa ni ambayo tulichukua last week, ilikuwa ni USD JPY. USD JPY nilimchukua hapa na tena huyu tulimchukua kwenye lower time frame kabisa, ambao ni 15 minutes pamoja na 30 minutes. 30 minutes huyu hapa. Hii trade ya kwanza tulicall ilikuwa hapa juu, ilikuwa maeneo haya hapa, then stop loss was very tight, tukaja tukatolewa. Baada ya kutolewa price ikashuka. Baada ya kushuka, nikaona price imebreak this structure hapa, internal structure, nikaona ndo movement na kuendelea kushuka chini. Kwa bahati mbaya, baada ya kuingia ikaja NFP, then dola ikawa iko strong kulingana na technicals jinsi zilivyokuwa zinaongea, kwa sababu ukiangalia DXY technically alikuwa anaonyesha yuko bullish kwenye daily time frame na tayari price ilikuwa ipo kwenye daily demand area. Kwa hiyo we consider hizo factor, unajua kabisa kwa sehemu gani ambayo tulikuwa tumekosea, unaona. That's why hata target pia niliweka ndogo, nikawa nategemea price maybe anaweza akashuka hapa, alafu baada hapo ndo aanze kwenda juu. No, kwa pair ya USD JPY. Alafu pia tukawa tuna pair gani ile ambayo tulitoka kwenye break even. Naona ilikuwa ni GBP USD kama sikosei. Sikumbuki vizuri. Kwa somewhere wapi sijui, kuna pair tulikuwa na USD JPY, tulikuwa na Euro USD, USD CHF, kitu kama hicho, naona ambao tulimchukua last week, huyu USD CAD, kitu kama ilikuwa, sijui ni huyu USD CHF, sio huyu. USD JPY huyu alihit stop loss ambayo ilikuwa ni pips 25. Mbo kwenye group trades za last week baada ya NFP ilikuwa ni USD JPY. Alikuwa ni USD JPY akahit stop loss USD JPY mara mbili na Euro USD. Hii ilikuwa ni last week. Euro USD huyu akatoka kwenye M. Tulikuwa na USD CHF last week na Euro USD. USD CHF tukatolewa kwenye break even, alafu Euro USD akahit stop loss ya pips 19. Euro USD naona ambayo ilikuwa somewhere wapi, ilikuwa ni signal ya kusell. Nafikiri nisha nanilio hii hapa.
Nimesahau tulipoingilia, ila tulikuwa na signal hiyo ya kusell Euro USD last week. Kwa hiyo ndio hivyo, afu wiki hii pia tukaanza na USD JPY na Euro USD. Actually hizi wiki mbili, I mean sio wiki mbili, wiki iliyopita, sababu wiki hii ndo kwanza imeanza. Wiki iliyopita tulifanikiwa kuchukua trades tatu tu, USD CHF, Euro USD na pia moja, ambazo mbili zilitii stop loss, moja ikawa ni break even. Na wiki hii pia tumeanza na stop loss, lakini wiki bado haijaisha. Then hapa tumeingia tena pair nyingine ya Euro USD hii hapa, kulingana na jinsi nilivyokuwa nimeelezea hapo awali. Kwa hiyo nakuwa tunaendelea kuimonita hapa kitu gani kitatokea huko mbele. Stop loss pips 18, take profit pips 54. Kwa kama kuna mtu ana swali, unaweza ukauliza swali. Kwa sasa ni usiku, New York session inaelekea kupita. Kwa hiyo tutaangalia momentum ya market, itakuwa iko very slow, lakini tutaangalia na kupita. Na mtu ana swali? Amekuwa dini. Kuna gold hii hapa, kwa watu ambao wanapenda ku trade gold, ukiangalia kwenye daily time frame tayari price imesha shift, tupo kwenye downtrend. Then price amekuja huku juu, amefanya liquidity sweep. Unaona, baada ya hapo price inaendelea kuja chini. Before mara ya kwanza nilikuwa nategemea price arudi mpaka hapa juu, lakini akaishia hapa katikati kwenye hii area hapa, ni interchange level for interchange between two candlesticks. Unaona, akaja akaishia hapo. Lakini baada ya hapo price ameendelea kushuka kwenda chini very strongly. Ukimwangalia daily pia yuko down H1, na yeye mwenyewe ukija kumwangalia yuko down. Unaona, kwa kitu tunachoangalia previous structures, maana hapa price before, baada ya hii consolidation price, lakini within consolidation kana tengeneza structure, tukawa tuna lower low, lower high, lower low. I mean ndo hii hapa lower low, then tuna lower high, then price baada ya kuja kutengeneza hii lower high hakufanikiwa kuja wapi? Kuja huku chini. Kwa hiyo low ina shift hapa. Baada ya kushift, market inakuja kutengeneza new higher low higher high. Kwa price amekuja amechange character, then tuna sehemu ambayo tutakuwa tuna deal yetu ku make continuation trades ni eneo hili hapa. Huu hapa umbali, then tunaangalia high probability area of liquidity ambayo price anaweza kalitrace mpaka hapo. Baada ya kufika hapo, then akaendelea kushuka chini. Kwa ukija kuangalia vizuri hapa, the way tunavyo identify areas of liquidity, tukiangalia kwanza ilivunjwa, lakini pia mara nyingi sometimes huwa napendaga kutumia fibo. Usitumie fibo kama ujui namna ya kuichora na namna ya kumap hizi structures. No. Unakuja kukuta kuna level hii hapa ndio tuna 50%. Kwa hiyo probably huyu USD, I mean goldi akaja mpaka around maeneo haya hapa. Akaja mpaka hapa juu, baada ya kufika hapa juu ndo tunaweza kumwona akashuka chini. No, huyu gold. Kwa bado ana kasafari fulani hivi kakuja mpaka hapa juu. Kwa kifika hapa tutaangalia the way namna tunavyoweza tukakansel, kwa maana kwamba ukiangalia hii hapa ni impulse, then baada ya hii hapa impulse tuna expect correction. This is a very strong impulse, then market inafanya correction.
Unaona, hii hapa ni correction. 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 Unaona, correction. Maybe sijui atafanyaje hapa juu, alafu baada ya hapo ndipo ataendelea kwenda chini. Kwa hiyo hii hapa ndio movement ya gold, kwamba impulse, correction, then impulse. Kwa sababu pia ukiangalia kwenye daily time frame, price hii ina support. Tulikuwa tuna haya low, haya high, tuka shift of market structure, price imekuja huku juu, imeingia ndani kuja ku take liquidity. Baada ya hapo price tunategemea ajafanya break of market structure ili aendelee kushuka. Lord. Kuangalia hizi ni just internal movement ambayo price inakuja inaweza karudi mpaka hapa kwenye ile 1 hour ile of liquidity, afu iendelee ku drop kwenda chini. Hii ni kwa kesi ya gold, kwa watu ambao wanapenda ku trade gold. Kwa hiyo niendelee tu kuwakumbusha, make sure mnajisajili kwa HFM. Then ukikwama kwenye verification, basi hakikisha unaniona, tunasaidiana kufanya verification. Verification. TJPY. Kwa hivyo, kwa kama hamna swali, basi niwatakie usiku mwema, kwa sababu nimechelewa kwanza webinar, alafu kichwa kimejaa kizito kweli.